habari vilivyo katika magazeti yaliyofika hapa mezani asubuhi leo, ikiwa ni Januari 8, 2019, siku ya Jumanne. Nikianza na gazeti la Habari Leo kurasa wake wa kwanza, lasomeka Ubungo kuwa lango kuu la biashara Afrika ya Mashariki. Ni gazeti la Habari Leo kurasa wake wa kwanza. Trafiki 800 watiwa mbaroni kwa rushwa. Hili ni gazeti la Habari Leo kurasa wa kwanza. CAG kuhojiwa na bunge kurasa wa tatu. Habari kiundani itapatikana kwenye gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mtanzania, RC happy akwepa mtego wa waziri mkuu kurasa wa tano. Gazeti hili lina undani wa habari hiyo. Habari kubwa yasomeka Spika Ndugai amtisha CAG, amuita mbele ya kamati ya maadili ya bunge, asema asipokwenda atapelekwa kwa pingu. Ukurasa wa 4 Mtanzania una undani wa habari. Askari polisi waliokamata dhahabu wachunguzwa, habari yaandikwa kutoka huko jijini Mwanza. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru pamoja na habari nyingine nyingi kubwa, habari ambayo imepamba magazeti karibu yote leo yahusisha CAG pamoja na bunge. Maswali kibao hatima ya CAG Assad ni baada ya spika kuamuru afike kamati ya maadili kukabiliana na tuhuma dhidi yake. Mbunge Halima Mdee naye kibano cha msubiri. Makosa matano kiboko kwa kuliza madereva. Bosi trafiki asema wakiepuka wengi wataepuka kupigwa fine. Dr. Shein atoa darasa zito, uzito wa mapinduzi Zanzibar. Lakini pia ukurasa wa kwanza gazeti hili laandika Bashiru aanika msimamo misaada ya masharti hovyo. Hili ni gazeti la Uhuru. Nipashe, spika aagiza CAG aujiwe, ni habari iliyopewa uzito karibu katika kila gazeti asubuhi hii. Lugola ashtukia wahalifu msikitini na kanisani. Wafurika NSSF kudai mafao, pia ni ukurasa wa kwanza Nipashe. Tukta yalilia nyongeza mishahara kwa wafanyakazi. Hili ni Nipashe. Mwananchi habari kubwa CAG Assad, spika Ndugai hapatoshi. CCM mchungaji Msigwa waliamsha Iringa mjini. Gazeti Mwananchi pia ukurasa wa kwanza laandika waziri mkuu atoa uamuzi sakata la mawaziri wawili na RC happy. Hili ni Mwananchi. Tanzania daima la jinadi Chadema yapita tanuru la moto 2018. Lakini pia ukurasa wa kwanza laandika Profesa Assad, spika Ndugai wanyukana. Zito Kabwe, Mayor Jacob watoa neno. Sakata la Mo la msukuma mhariri Tanzania daima. Polisi yahojiwa kwa saa nne, wakili wake afunguka. Jamhuri wamjaribu Magufuli. DC dasi OCD wahusishwa kununua Kangomba. Magari yao yakamatwa, watoa amri yaachiwe. Mawakala wao walalamika kuporwa pikipiki. Polisi watuhumiwa kugeuka huko majambazi Tunduru. Ni gazeti la Jamhuri linavyojinadi asubuhi hii katika ukurasa wake wa kwanza. Kilichong'oa mabosi TAKUKURU chatajwa. Tuangazie basi habari za kimichezo, vichwa vya habari vya michezo katika magazeti yaliyo hapa mezani asubuhi hii kwa ukubwa wake. Habari Leo, nyoni kuwakosa Waarabu ni kutokana na kuwa majeruhi. Hilo ni Habari Leo. Mtanzania michezo, Mbelgiji Simba ampa jukumu zito Juko. Ni gazeti la Mtanzania habari za kimichezo. Uhuru michezo, Simba Sports yarudi kuitafuna Saura, ajibu awaokoa wenzake Yanga. Lakini habari za michezo gazeti Nipashe, Simba yasema bado Waarabu, ndivyo linavyojinadi. Michezo Mwananchi, ligi mabingwa Afrika, nyoni atibua hesabu za Simba. Kimataifa, mara baada ya kuumia beki huyu nguli kabisa katika soka la hapa Tanzania, nyoni aibua huko Simba ikimkaribisha Mwarabu. Wagombea Yanga watolewa hofu. Lakini Jamhuri michezo, Zahera asimamia nidhamu Yanga. Huyu ni Papa Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa klabu ya wana wa Jangwani. Nihitimishe na bingwa michezo, Zahera asema miezi miwili tu Yanga tajiri. Mbozi kata naam ulisha haya mambo ya mapinduzi ya Yanga jana ameangukia pua. Haya, ndivyo soka lilivyo. Raha ya soka, ukiingia kichwa kichwa unatoka kichwa kichwa. Na Pemba anakuambia
uwezo kaenda tu hivi hivi kule. Na punde tutakuwa na naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara tutangazia masuala yanayohusu kuanza kwa muhula wa masomo, lakini pia changamoto za madarasa.